ballot box kutoka governor mpaka MCA. Najua tunaweza, tumesoma, hatuna upungufu yeyote. Mwenyezi Mungu hajatupatia upungufu. Je, kwa nini sisi tujione kama tuko na upungufu yeyote? Tunaweza. Sio pesa ndio inashagua, ni uongozi ambaye umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Na tumeona kwa mama wale wako, tumeona kwa seneta wetu nominated Naomi, ya kwamba kila wakati ako pamoja na watu wetu na anaweza. So wa mama tujengane, mama ambaye atasimama, kwa sababu pia mimi bado na defend my seat. Na after this, after 2022, nitavive MP, Mungu akipenda. Hakuna kurudi nyuma. Sisi wa mama ambaye tumesimama hapa, hatuna reverse gear, mbele mpaka mwisho. Na Mungu najua atatulinda kwa ballot box. Kutoka governor mpaka MCA, najua tunaweza, tumesoma, hatuna upungufu yeyote. Mwenyezi Mungu hajatupatia upungufu. Je, kwa nini sisi tujione kama tuko na upungufu yeyote? Tunaweza. Sio pesa ndio inashagua, ni uongozi ambaye umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Na tumeona kwa mama wale wako, tumeona kwa seneta wetu nominated Naomi, ya kwamba kila wakati ako pamoja na watu wetu na anaweza. So wa mama tujengane, mama ambaye atasimama, kwa sababu pia mimi bado na defend my seat. Na after this, after 2022, nitavive MP, Mungu akipenda. Hakuna kurudi nyuma. Sisi wa mama ambaye tumesimama hapa, hatuna reverse gear, mbele mpaka mwisho. Na Mungu najua atatupinda.